kwa sababu nakufahamu tu kistaarabu. Naomba tu uende baba, la sivyo nitakupigia kelele ya mwizi hapa, alafu upigwe na mimi pia nakuchangia. Kwa bora tuende kistaarabu. Nenda tu. Mikasamikos. Vipi hapa? Safi. Ina maana wapangaji wote wanaopanga kwa nyumba za watu wanakaa bure tu. Eti mama yetu kaondoka na shangaa tu mnakaa tu. Hamnipi hata ya kodi. Leo ndo nimefuata yangu ya kodi. Aliyekwambia sisi tunakaa bure hapa nani? Sawa, kama mkai bure nipe hela. Usiniletee kelele zako hapa. Kwanza naona mimi na wewe tutaelewana. Ngoja nikuitie mtu ambaye utakaweza kuelewana naye. Bilgea! Wewe Bilgea! Wewe naye vipi wewe? Tokea asubuhi uko chooni tu huko muda wote bwana. Hebu njoo huku. Mafutani asubuhi. Safi bwana. Unajua bwana nilikuwa naangalia mazingira yalivyopendeza. Unajua mazingira yamependeza sana sasa hivi. Nilikuwa natizama. Sasa mimi naondoka. We. Subiri, umesema unaenda wapi? Naenda nyumbani. Dada, namba viatu chako. Safari hiyo ndio umekosa. Wanake tuna huruma sisi. Utwa kutembea na wawili bila haya. Tisiti kugawa mwili. Kichwani mazonge na leo mapombe. Yani mala kumengekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela. Lakini tatizo lako mbaya, alafu hauna hela. Sambona unapata tabu kujichubua, tako unafusi kujibinua. Bibi yangu ajedata na chula kaujajua, kadata na mambo matamu nayomgea nikwambie wewe. Sitaishi na 50 kichwani, wala kinyongo sitokuwekea. Anaisema na punguani, naye kichwani haizikutimia. Hivyo dada vikutana ni kwanza. Kijiji kizima wataka wewe ndio kuonekana piskali. Bwana mzuri kuliko wote. Kumbe mama bwana wewe. Yaani kitu chochote kinachotokea ni wewe. Hivyo dada una shida gani wewe? Dada, ishapo hapo. Habi, tena uhabi. Ukiona watu wananifuatilia sana ujue kuna kitu ambacho ninacho. Upo dada? Mama kumbe unajikuta Watu kutoka na bwana wangu anataka kujifanya ujue. Wewe usinipandishie sauti mimi. Wewe. Achini kumbana. Tulieni kwanza. Tatizo nini? Kwani tatizo nini? Tatizo huyu dada huyu. Udada anajikuta yeye ndio yeye kila kitu hapa mtaani. Kila sehemu anapotembea anajikuta yeye ndio yeye. Kazi kubeba mabwana za watu. Muone mtoto wake ulipomkauka. Na wewe tatizo nini? Huyu kamtazama chitamaje hapa anaanza kumbeba vijimo vyake visivyokuwa na maana. Haya, sikizeni kwanza. Hii ni ofisi ya watu. Hapa hakuna kugombana. Kama mtu akija hapa anatakiwa achote maji, akishapata maji aondoke. Hii sehemu sio sehemu ya kugombana. Ndio kwa hiyo hapo.
Okay, njoo kusaidia. Yaani navyokwambia kaka, umshenzi huyu popote utakapokutana ngoma inaanza ijaisha mpaka ishe. Anajikuta kutembea bwana za watu. Na majini kaka ina choki. Yaani mwambie popote utakutana kambi na ugomvi haufai. Ugomvi haufai. Ina maana kwenye hii dunia kuna watu ambao wanaogombana kama hivi. Sijakusikia. Smile. Outing. Nataka nikutoe outing leo. Na hujaelewa. Nisiulive hivi kweli. Mpenzi wangu umeshtaka kuna saluni basi. Alafu umesikosagi chawa mimi. Sisi tunapitia saluni pale jamani, nazirekebisha ba mpenzi. Mbona hivyo lakini? Wewe kajiandae na mimi tunaenda nyumbani kule kujiandaa tunapitia saluni. Basi outing. Sio out. Ndani tupo watu wawili, mimi mumeo na wewe mke wangu Pamela. Unafanya nini mama? Kwa maliza na dokumenti za watu. Sijui tena mambo ya kazi. Naona budi nzuri. Lazima niwe na mwili nzuri kwa sababu niko na wewe mke wangu. Unizidi mimi mama. Jambo jingine nitaka nikwambie. Muda mrefu sana tumetafuta mtoto, lakini sasa ni maana tumwachie Mwenyezi Mungu tu baraka zake, basi kitujalia tashukuru inshallah. Nimefurahi kwa kutambua leo. Tena ningepata kitoto fulani cha kiume kikaa kinishika shati baba. Mimi nataka nianze mtoto wa kike. Mke wangu tafuga mbwa ndani. Tena wewe mapacha. Leo. Naam mke wangu. Umesahau saa yako ndani? Nasahau kweli mke wangu. Mume wangu, unapotazama hii saa na mshale wa hii saa jinsi unavyozunguka, ndio iwe kumbukumbu nzuri ya mapenzi kati yangu mimi na wewe. Naomba nikuvalishe. Kuita kutoka huku, nimeamua nitokeleze hivi nikukute mbele, au janisikia? Au Jero, unajua kama nimekukimbia wewe?
Maana kujua kabisa ndio unaponita hivi kunaombea. Sasa kusikwambia wako na mimi sina hela. Umenielewa ndugu wangu? Tunanywa nimekuhimia wewe. Wewe una uwezo wa kunikimbia, nimekuwa mkeo au unataka matumizi? Nakwambia wewe mke wangu, wewe unaweza kwa mke wangu wewe. Kwanza tuachane na hayo. Kunikimbia kote kama ulivyosema unanikimbia. Ndio unaenda kuazima nguo au? Alejero ndijua tu kunisimamisha kote kule. Ndijua tu kama hapa kunaombea lazima unifikishie. Sasa nisikilize. Sende kuazima nguo. Nenda kuchukua nguo zangu. Nimeendelea kuzabari umezipata wapi? Jamani wanaume. Naenda sijui naenda kufuata nguo zangu. Hapo ulipo, hizo nguo mbili, sijui kama umevaa box. Hapo ulipo hauna hata nguo yoyote. Ndio unaenda kuazima hizo nguo utolewe out. Mbaba kutolewa out na mshangazi. Kufanya kazi haujui, sijui nini. We mwanaume wewe. Jero nisikilize. Takuja nikuzingue. Chezea wao sio mimi. Sijui umenielewa hapo? Hivi haujanifahamu? Au bado tu ndo umeniona leo? Yaani waliogombana asubuhi, taarifa ninazo sasa hivi. Kwa taarifa yako, taarifa zote zako ninazo. Okay sawa. Uweze kitu Jero. Never seen phone sina. Ndio. Una mume kweli? Ulikuwa unataka kunioa au? Na kunioa? Ndio kazi. Nione hilo. Kwanza utaki na uko wewe si utaki. Wewe mtaisaidia nini nyinyi? Kazi kutegemea mshangazi. Mikasa Mikos. Ushirikina. Mikasa Mikos. Mikasa Mikos. Na ndugu. Kasampa. Njoo shoga yangu mara moja na shida. Una nini tena? Njoo mara moja mjue na shida na wewe. Sawa kuta. Vipi shoga? Shoga yangu mama. Njoo unakosa. Naambia. Shoga yangu nimekuja hapa na shida. Hapo nina kamtoko. Kuna bwana nguo, kuna bampenzi. Leo unachekesha kweli. Hii mwili wao na mwili wao wazima. Mungu ninapenda kukuta nje ujue. Na unakaa bibi mkubwa wako hivi wai basi. Hasa King mwanangu. Ni baba. Mwanangu naona misko zako nasumbua kishenzi. Yaani sijui kuna issue gani au ndo vitu vyetu. Ndugu yangu. Lazima nikusumbua kwa na wasiwasi mwanangu, njia nzima ya kupigia simu ni kwa uokoti ndugu yangu. Unafika hapa chajabu umeokota. Ila nisikize sana ndugu yangu. Hapa kati zangu hivi. Madogo fulani hivi msumbufu kwa mtaani hapa. Na dogo mbea. Sijampata dogo gani? Dogo fulani wa mtasidi nani ukimpoza hela tu nani? Jero. Jero kile kile kimbia cha kati. Huyo Jero. Ana issue gani? Alikuwa anisumbua tu njiani. Kata muda wote. Sasa sikiza sana mwanangu. Kani kupanga kwenye simu ndugu yangu. Nilio namtoka na mama. Ukanipata asubuhi sana mapema tukaja kunigongia mlango bwana. Ba mpenzi nataka nikutoe out nini. Mimi nikasema kwa unyama. Kwa ndugu yangu, unavyojua. Nikitaka kodi nafuata kwako. Mimi sielewi. Kama zingia basi mwanangu lazima zinguo. Yaani mzigo sio shida. Lakini hapa basi bila mkubwa shanza kuzingua. Yaani nguo zina uchafu. Unazingua mwanangu. Basi nikirudi kwa kukupangua mimi sio shida mwanangu sana. Lakini mkubwa shako kuna maneno hadi anaongea hadi masista na sikia ndani. Yaani hapo kwa leo tuseme sijui ushakosa. Ni nguo kukupa leo inakuwa ngumu. Sasa ndugu yangu nakusaji mwanangu nakusaji sasa. Msikizi mwanangu fanya kitu kimoja basi. Ile kuna shida fulani vinyeupe ni lazima katika shughuli fulani vya mwanangu fulani vikazogi. Ile swali nyeusi. Mwanangu hizo tu nyama. Yes mwanangu. Mwanangu sikia nikwambie kitu kimoja. Kukupangua sio shida. Mimi naweza nikaiba ndani na kuletea. Lakini kama nilivyokusikia zibi sawa. Nipe dakika moja na nakuja. Okay, boy, sikia mwanangu. Ila usisahau mwanangu. Kuongea na viatu. Viatu mimi naishi na jioni naishi. Kwa hiyo itakuwa viatu kubwa. Yaani hapo ndo nimekusaidia. Sina msaada mwingine. Basi poa ndugu yangu, viatu sio issue sana. Issue tu mwanangu za juu mwanangu force.
Mimi nakuonaga unavaa ile mibwanga yako, ile mijeje, ile mishati mikubwa ile. Mimi nikivaa mbona safi tu. Tena ile kwanza mimi nikivaa ndo modo. Yaani kwako bwanga kwangu modo. Ni azima ndugu wangu. Na leo cha kusaidia hapa mimi nikachukua mtisho wa Bampenzi wewe ndo nikupe. Kama linanitosha safi tu mimi naishi nalo. Kama linanitosha ndugu wangu, mimi naishi nalo. Ila tu nakuomba usinitangaze. Sema fana ndio hiyo. Sasa mwanangu hapa atanki ndani kina kwa mtu hapa. Hawezi kumpinga ndugu yangu. Alafu nakwambia mimi nipata mimi nataka nitoe out. So okay. Unaijua itwa ngoma. Kuna litoto linaitwa Jelo. Akisikia tu mimi ninanuka mtaa mzima. Mtaa huu unavonuka nafikiri atashindwa kujua. Lakini ngoja nikakutafutie zungu. Kivipi nipone? Eti nisikone. Tatizo so mimi, tatizo naona. Mikasa mikono waji ameja. Tatizo. Wewe kwani vipi wewe? Na maana unisikie au nidharau? Datishi. Hapa nilipo nawashwa. Wewe bwana. Umeona hilo jua linavyonipiga hadi utosini. Sema changamka na kusikia una shida gani? Yaani ninaombea mpaka yaani sielewi. Kwani wewe unawashwa? Una upopwasi kwenye mwili? Una upupu? Nitakuwa. Sasa si nikwambie sisi niache tu. Sasa Datishi. Yaani hapa nakabwa. Nimetoka kuazima nguo. Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea. Kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kuloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga. Malaya, kutwa kutembea na wawili bila haya, tisiti kugawa mwili. Kichwani mazonge na leo mapombe, tamaa inaniunguza. Kivipi nipone? Eti nisikone. Tatizo so mimi, tatizo naona. Mikasa mikono waji ameja. Mikasa mikono ushirikina umalaya.